kujitokeza katika uwanja wa mafunzo wa Embakasi wakiwa na matarajio ya kupata nafasi katika jeshi la ulinzi wa Kenya. La kushangaza ni na kuvunja moyo ni kuwa vijana 350 pekee ndio watafaulu katika zoezi hilo kujiunga na jeshi. Taswira hii ikionyesha bayana kero ya ajira nchini haswa miongoni mwa vijana. Zoezi hili ambalo liliwalenga vijana waliopata mafunzo chini ya NYS wametoa kauli mseto wakitaka mwafaka wa kupata ajira nchini. Nikikuja huku kitu saa 10 nilikuwa hapa. Vile tumeingia ndani tumepita hizo stages zote, nimeenda stages zenye walisema, document zenye walisema niko nazo. But kufika medication wakaniambia niko na max siwezi enda. Tukiangalia hii watu wenye wametoka wote tuko wengi na tulipromisiwa na kama tukiingia kwanza NYS ni kazi tutapata. Tuko hapa hivyo for around 2000. Hatuna kazi na tuko hii Kenya. Nimetoka Mombasa. Tumekuja hapa, tulikuja jana. Tumelala hapa. So tulitolewa juu ya documents. Mimi ni moja wa NYS and I've trained. Na kama serikali ingekuwa fair to us, sisi kama NYS tungepewa this opportunity because watu wamekuja more than over 10 million. Lakini unapata kama ukifika huko mbele maybe idadi yenye wanataka is very less. Umejua saa hii tunaweza sema sisi kama NYS serikali iko na deni yetu because tumeenda toka wasavu. So saa hii this is the opportunity yenye wanafaa wachukue sisi kama NYS watu waandike kwa kazi. Ah, wote wana kazi. Tukiachana na hayo ya usajili.